Mungu nimekumii. Wai kwani unaniangusha? Hapo kwani mwani kuna joto haja? Ni joto mingi. Angalia vizuri jioni hii nataka anipate huko. Wewe jamaa na mjua ni mjinga sana. Sijui vile mtanifanya. God. Zita itagenesa stima huu. Ni mtu wa stima. Zita itagenesa stima huu. Siu mnanijua. Hello babe. Ya, uneza kama. Amesha enda, ametoka tu sai. Ya, okay. Upapa karibu? Okay, basi ya rakisha. Poa. Hii, roba kimeenda. Hei, kimetoka tu sai. Uwe ya maa namuchukia wa hiyo ujinga. Bibi, wazata nina kuletea sawa. Hata nataka kuachana na yeye. Ay, uwa siria. Hei. Hita tike Mungu nimekumiss. Uwe, kwani unaniangusha tena. Nimekumiss. Hapo kwani mwani kuna joto haja? Ni joto mingi. Hebu toa. Mimi ndio najua kwa utogo anaweza rudi saa hii. Hebu kwanza kanifunge mwana. Umefunga? Nimeona angalia vizuri jioni hii nataka anipate huko. Wewe jamaa na mjua wewe ni mjinga sana. Asante. Umeniletea pale ndani. Mbona unajua ni kimeenda kazi na ndio ni pale. Jesus Christ. Hebu kwanza angalia. Jesus Christ. Yani umeniua. Wewe unafikiri nini? Yani nitapotelea wapi? Sijui vile mtanifanya. God. Hai, huko mbona unaniviza wapi kwa jambo? Acha huko kwa nenda wapi? Nenda wapi? Tu sabe ni guo. Kai. Ah, que nakuja babe. Si kuna kitu nimesahau. Na mbona umekaa sana hivi kufungua mlango ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nimelala. Sasa huo labda uambie mtu unakuja. Mimi hata hujaniambia unakuja. Yaani mimi nikwambie nakuja kwangu. Kwangu. Mwanzo kuna kitu yangu nimesahau na nikama iko hapa hivi pe. Na mbona unanifuata hivi wewe? Mimi sikufuati. Sina nataka kukusaidia ni nini wewe unatafuta? Kuna kitu yangu imesahau ndika na iko hapa hivi. Anaanzia. Kwani ni nini unatafuta? Hata ni kama iko hapa chini ya hii kiti. Kiti baby ni chini nini mbaya unaniambia? Sidhani kama iko huko kwa hiyo kiti. Hebu mwanzo nikaeti hapo. Usukae hapo, unataka kuketi na unaenda kazi. Si unajua kama mimi nakaanga kwa ile kiti. Ni nini wewe unatafuta? Si uniambie nikutafutie. Mimi wewe huwezi jua hizo ni vitu za wanaume. Ni personal things. Mimi nataka kuketi. Basi kaa hapa tu. Mimi nataka nikaeti kwa hii kiti. Baby sasa hiyo ni gani tena umeanza? Sina kwambia ni ukae hapa. Mimi nataka nikaeti hapa. Babe. Nini shida na wewe? Mbona unanizuia kuketi pale? Si hivyo. Si mimi nataka tu tukae hapo niambie ni nini hiyo. Mimi nakaeti hapa. Hebu songa. Hii ni nini? My God. Babe, huyu ni mtu wa stima. Oi, pole sana. Mimi ni mtu wa Kenya Power. Huyu ni nani huyu? Mimi nakuwa mtu wa Kenya Power. Baba alikuwa amekuja kutengeneza stima. Sio unaona stima yetu iliharibika vile ulitoka hivi stima ikaharibika. Wewe nikuulize, mtu wa Kenya Power amevaa vest na amevaa short. Unajua vitu zingine huko kuna joto sana. Hata hii saa unaona hali yetu imekuwa tayari kutengeneza. Mimi mtu wa Kenya Power. Hebu niangalie vizuri. Hadi mtu wa Kenya Power. Kuna hii saa hapo haijataka. Nataka niitengeneze. Mtu wa Kenya Power anakaanga hivi. Ni joto huku kuna joto hata nataka nitoe vest. Nataka hata nitoe vest. Hivyo nitoe vest hiyo wakati yote nimekuwa nao umekuwa ukienda kazini unaleta wababa kwa nyumba. Alikuwa anakuja kutesi umuulize ana
anafanyanga hata mtu wake nyapa anafanya nini kwangu na shorts? Hapana. Mimi na uganisha kaya hizi vitu. Hata unaona hata nilikuwa nimetoa hiyo. Acha waje nifunge nyumba, nichome ndio tuanane mimi na wewe. Lakini si si wewe niondoke wewe, pita huko wewe niondoke wewe. Jesus Christ. Umenizoea sana leo lazima tutaonana. Ni mtu wa kinyapa babe. Tutaonana. Niambie ni mtu mgani wa kinyapa anavaanga shoti. Siku umekuja hivi na shoti. Sasa wewe nimetengeneza yeye. Nimekuja mpaka na haja nichome hiyo kwa roho. Sasa nini babe? Sasa ni sayajua. Sasa si ndo maana amekuja hivi. Wacha usimwone joto iko lazima niumane naye bila huko. Baba kimya. Hadi nguo zangu unakuja kuweka hapa. Si ile joto iko kwa hii nyumba. Hey, acha mwanzo nichome. Acha nichome. Hizi nguo ni mimi. Leo anaenda kwa uchi. Hizi naenda nazo. Na hizi nilikuwa nimekubalia surprise. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi nakuva anaenda kwa mguu. Nilikuwa nimekubalia babe surprise. Ngoja Leta hii. Aenda wapi? Mfungulie aende. Anaenda kuchukua vitu wa kuja tengeneze. Kwa hivyo mimi nalishia mwanaume na analishia mwanaume nyama. Baby ni asia Valentine. Nilikuwa nimekubalia Valentine. Hebu pima kwanza tuone. Unajua nilikuwa nimenini. Hey. Hey. Pole sana. Wacha tu niende. Ai, hadi anakuletea maua. Hii si ni yako. Nilikuwa nimekuwekea hii maua hapo kwa nyumba yangu iguani. Nilikuwa nimekuwekea Valentine, nimekununulia leo. Kuna kamari naenda kutengeneza skin. Mimi mnanijua. Mimi ni mtu wa stima. Ngozi tai tagenesa stima huko.